Na mtazamaji, katika runinga yako labda unaona kuwa kuna taarifa hapo ambayo imeingia katika katika chumba chetu cha habari kuhusiana na safari kuahirishwa, safari za ndege za KQ. Tuweza kukuletea taarifa hiyo kwa kina baadaye, lakini kwanza tuko naye Lofty Matambo hapa kwenye Sauti ya Mtandao. Karibu sana, leo umekuja kwa niaba ya Hassan Juma. Hassan Juma. Nashukuru nami leo naitwa Lofty Matambo. Kwa ajili ya Hassan Juma. Sawa, tueleze ni nini ambacho kimejiri mtandaoni hii leo? Na mtandaoni kuna mengi sana sasa hivi. Tuseme mada ambayo inazungumziwa zaidi ni Nairobi floods ama mafuriko jijini Nairobi. Kwa hivyo nafikiri tuangalie mwanzo kabisa kitu ambacho kinazungumziwa zaidi. Kuna chengine mbali na mafuriko jijini Nairobi, kuna pan paper pia. Kumbuka kampuni ile ya kutengenezea makaratasi ya pan paper imeweza kufufuliwa katika kipindi cha miezi mitatu ijayo. Kuna bilioni kama sita zimewekwa hivyo. Kwa hivyo labda tuangalie, tuanze na pan paper. Mwelekezi wetu Nick, kama utatuwekea tuangalie katika mtandao wa Twitter. Ama tuanze na hii ambayo iko hapa. Anasema tuanze na hii ambayo iko hapa, ni sawa. Kuna kongamano ambalo linapangiwa kufanywa kule Mombasani, Mama Ngina. Liko tarehe 30 na tarehe 1. Akina mama wameletwa pamoja ili kuweza kuamshwa na kuweza kufanya uwekezaji wa kutosha na kuweza kuendelea. Kwa hivyo moja ni hii, ingawaje ni kongamano zuri, kuna wengine wamefikiria ni njia kwenda kujivinjari. Kwa hivyo kuna tweet moja yake Joseph Mumu anasema hii, amsha mama, tukutane Mombasa, hata wanaume wanaruhusiwa kuhudhuria. Wengine wao ndo wana tweet na kusambaza ujumbe huu. Ni mmoja wa wanaume anataka kwenda, lakini ni akina mama. Hebu twende mbele, tusonge mbele. Joseph Mo, tumeangalia hiyo. Nama, Nairobi floods. Mafuriko jiji Nairobi, kumbuka Westlands, Parklands, pamoja na maeneo ya Thika Road, barabara kuu ya Thika ile, kuna mafuriko. Kwa hivyo ni baadhi ya picha, labda tutahadharisha watazamaji wetu kwamba mafuriko yapo. Tusonge nyingine. Songa mbele kidogo, labda mwelekezo wetu, this is how we rock in Kenya, Nairobi floods. Kwa hivyo umeona, sijui kama unaona, kuna kina mama wamebebwa hapa. Kuna kina mama wamebebwa. Kwa hivyo mmoja anasema, huu ni John Jacob, anasema hivi ndo hali ya Nairobi ilivyo. Kwa hivyo labda tusonge mbele. Anasema labda kama kuna ile video ambayo ulikuwa umetayarisha. Video ipo. Video ipo ya mzee Majuto. Kwa hivyo labda kama umezoea, kuna watu ambao wamezoea kucheza na watoto wa shule hasa wasichana. Kwa hivyo wacha tuangalie. Tuangalie hiyo video tafadhali. Tuangalie hiyo video, tupo nayo. Tuangalie video. Iwapo wewe umezoea labda kuchezea watoto wa shule, mzee Majuto ana dawa yako. Hebu tuangalie. Naam, naarifiwa na mwelekezi wetu Nikoti kuwa hatuweza kupata video hii kwa leo. Kwanza tupate makuu ya leo.